Naam, maafisa wa usalama wakiwa wamejihami na silaha zao kuweza kukabiliana na waandamanaji ambao walikuwa wanatarajiwa kukusanyika katika eneo hilo la National Archives katikati mwa jiji la Nairobi. Sehemu nyingine walikuwa kukusanyike ni nafikiri maeneo ya Nation Center, vile vile walikuwa kukusanyika katika majengo ya bunge, lakini kama unavyoona ni kwamba maafisa wa usalama kwa sasa hivi wameshika doria, wapita njia ni wengi, lakini pia wameweza kuwakabili na kuwakamata watu kadhaa ambao wamekuwa wakihamasisha wananchi kuweza kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Ni matukio ambayo tutaendelea kuyazungumza wakati tunapozungumza na wageni wangu. Dr. Harun, nimezungumza swali kuhusiana na iwapo wabunge wanasikiza ama viongozi wanasikiza kauli za wananchi ama kilio chao hakipati sauti yoyote. Ukiangalia vile historia inatufunza, mwaka jana bill ile ya finance bill ambayo ilikuwa na matatishi kama hii ya 2024, wananchi walikuwa wamejitokeza wakaongea na committee ya finance wakisema kwamba kibengo fulani itakuja kudhuru sisi, lazima nyinyi kama wabunge muangalie, ndio angalau mwanze kuangalia jinsi ambayo itakuja kutatuliwa. Lakini ukiangalia vile ambaye 2023 bill ilipitishwa, ni kwamba ile wananchi walisema yote hakuwa imesikizwa. Naye wabunge ukiangalia vizuri, kila wakati unaona wanaongea kuhusu chama yao. Hatuoni kwa nini mbunge ambaye alikuwa amechaguliwa na mwananchi wa kawaida aanze kuongea juu ya chama. Na ukiangalia vizuri ni nini ndio wanaongelesha, ni tamaa tu. Kila bunge anataka kupata kitu fulani kutoka serikali ya hiyo wakati ndio angalau ajitajirishe. Hakuna mtu ambaye anataka kuangalia mwananchi wa kawaida ni nini maisha yake inaendelea namna gani, ama ni vipi tutaboresha maisha ya mwananchi wa kawaida huko chini ambaye walikuwa wametuchagua. Na kwa mfano leo asubuhi rais aliwaita wabunge wa Kenya Kwanza UDA, na wa UDA. Na najua kitu ya kwanza wataongea juu yake ni jinsi ambaye hii sheria ya finance hii mswada wa finance itapitishwa. Na najua hakuna mtu atauliza yeye, rais, hii njia ambayo tunachukua si sahihi, wananchi upande huu naona wanaumia. Kama mimi mwakilishi wa wananchi, tungependelea hii vipengo tupunguze ama tuitoe ama tuiondolee ama tuitafutie njia ya kuleta vile tunaweza kuileta baadaye, ndio angalau wananchi wajue kwamba kitu fulani ambaye inasumbua hawa saizi waipangie jinsi ambayo wataweza kui accept ama kukubali, ndio angalau wajue hivyo. Lakini Nimro, sisi wa Kenya hatukatai kulipa ushuru. Lazima ushuru ulipwe ndio angalau serikali ifanye kazi. Jukumu yake haitakuwa kama hatulipi ushuru. Lakini ushuru yenyewe, kama kungekuwa na jinsi ambayo hiyo pesa inatumika, tungeambiwa. Tunaona pesa inaokotwa, tunaambiwa deni ndio zinalipwa, hatujui hiyo deni ni kiasi gani. Kila wakati tunasikia different figures. Number 2, serikali ikipata ushuru lazima wapatie wananchi pia services. Kwa mfano, kama tungeambiwa tulipe ushuru yote ambayo serikali wanafikiria kwamba itatosheleza kutekeleza kazi yao, basi tungesikia kwamba mashule ni bure, mahospitali ni bure, na kila mtu anaweza akapata hiyo service yake bila kuhangaika. Na saa hiyo mwananchi mwenyewe atajitokeza aseme angalau kama serikali kuna manufaa fulani ambayo inatufaidi na. Kwa hivyo inamaanisha serikali akiitisha taksi fulani tutailipa, kwa vile ni ile pesa ambayo saa hii tunalipa shuleni ama hospitalini kujitibu ndio serikali inachukua, lakini inaipangia kwa ndio ifaidi wenye ambaye pia hawana, ndio angalau hiyo service inaweza kufaidi kila mtu. Aha. Lakini sisi ambayo tunalipa tax tunaweza kuifurahia kwamba upande moja tunaisaidia wenye ambaye hawajiwezi na. Kwa vile ile mahitaji ya basic serikali imeanza kufanya bure, ndio angalau wananchi waseme kwamba taxi hata tukilipa
tunajua faida manufaa yake ndio hiyo ambayo tunaiona.